me to us amen when trials come to us that means trials come to us amen majaribio yanakuja pengine hata asubuhi leo umepata umepitia kwa majaribio majaribio na hakuna mtu wabaya anaitisha majaribio yaje inakuja tu majaribio huwa inakuja na wakati imekuja kwa sababu itakuja nini? Trials and temptations are part of believers lives. Just as breathing air is. Nani apumui hewa ibada. Naume hewa How many cubic cubic feet or cubic meters? How much have you breathed in and breathed out? You cannot tell. It's so, much. so trials are just like the breath we breathe. that means trials ina, nasikia kama sauti yaitokei mzuri iyo ni kumanisha majaribio ni razima sema razima majaribio ni razima na wakati tunajaribiwa wengine tunalegea wengine tuna give up wengine we give in to trials. Uh, trials are part of our lives an as i've said just as there is breathing in air majaribio waaminio ni kawaida. Part of our lives. mimi nilipitia kwa jaribio mmoja nikiwa kijana kijana soon after i got saved I went through a trial iliyo ni sukuma sana nilikuwa nimeajiriwa na pengine wengine nimewahadihia nimewa hadithi hii nilikuwa nimeajiliwa nikiwa kijana na nikafanya kazi niliyofurahia sana kazi ambayo nilitamani kuifanya sana na kazi ambao nikiwa shule ndiyo nilikuwa even in the career form sijui kama siku hizi watu wanajaza karia fom tulikuwa tunajaza karia fom ukiwa kwa shule unasema kama hauendelei na shule utasomea nini ile kazi nilikuwa nimejaza nime kwa kaliafo tulikuwa tunajaza alafu ina, inaenda kwa Ministry of Education pamoja na kujaza makaratasi ya exam na whatever nilikuwa nimetamani kufanya kazi ya maji na kwa hivyo wakati niliajiriwa nilisikia roho yangu imeridhika lakini after three and a half years working nikafutwa kazi na ni kazi niliyoipenda ni kazi ilikuwa inanipatia chakula ni kazi nilikuwa nasaidia wazazi na wale ambao walikuwa nyuma yangu wale ndugu zangu na dada zangu wengine niliwasomesha and between the th and half years i had done quite some work so even my parents relied a bit on what i ande Though I was a fatherborn, but I was supporting my family. Na kwa hivyo kupoteza iyo kazi ilikuwa jaribio kubwa sana. Na nikakaa miaka saba. I mean miezi saba bila kazi. Miezi saba. Ukiwa mezoea kupata mshahara miaka mitatu na nusu. Every month. Alafu nakaa miezi saba bila mshahara ni jaribio kubwa sana Amen. na saigina mungu anasababisha majaribio yaje dio akupatie hata ingawa siyo mungu anakujaribu anasababisha jaribio lije kwako dio akupatie nguvu akupatie mizizi na dio vile maisha ya kutimika so god allowed me to go through that trial lakini badai i was working very far i was working in kakamega and for three and a half years i would go there i mean i would live there but i would visit home kwa hivyo maombi yangu ikajibika kwa jia ingine ikawa jaribio nikafutwa kazi bila sababu nikakaa nyumbani miezi saba nikapata kazi hapa kazi iliyo ilikuwa nzuri kuliko ile nikuwa nafanya hapo beleni nikalipwa mshahara mkubwa na nikaishi thika, na mungu alijua jaribio hilo lilikuwa ndionikuja kufanya kazi ya mungu hapa dhika bwana asifiwe kama sikepitia kwa ilo jaribio ikanisa pengine hata aigekuwa hapa mamataita sigekuwa ninakujwa yenyewe sigekuwa ninakujua. Sige nimekujua <laughs> Nime kwa sababu ya huduma ambao ninafanya hapa na mungu akaamua ak, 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 nipitie kwa ilo jaribio ndiyo niweze kufika fika nifanye kazi fika na nikuwe baraka kwa kanisa la mungu sema amen kwa hivyo mungu huwa anasababisha ama anaruhusu majaribio yakuja kwa maisha yetu aweze kutekeleza mambo yake aweze kukamilisha mamboamo agependa yaweze yakafanyika kwa maisha yetu so siyo majaribio yote yanakuja ya na wacha niseme hivi mungu haruhusu jaribio likuje kwako kukupunish mungu haruhusu jaribio likuje kwako dioakutowe kwa wokovu mungu hasababishi jaribio lije kwako kwa sababu hakupendi amen tuko pamoja tunahelewanwa mungu haruhusu jaribio lije kwako vyoutoke kwa wema wa mungu lakini hacha niseme hivi Jaribio ambalo linaweza kuja kwako linaweza kukutowa kwa imani Jukana, kama unanipata jaribio lile ambalo mungu anaweza kuruhusu lija kwa maisha yako linaweza kukutoa kwa imani linaweza kukutoa kwa wokovu linaweza kukuangusha linaweza kuwagamiza maisha yako wavyo ni vizuri kujuwa jaribio linaweza kuwa kizingizio kwa maisha yako lakini tumesema majaribio lazima ya yawe tumesema hivyo na majaribio tumesema inakuja kwetu every other time just as we breathe air trials will come in our place of work trials will come in the church trials will come from our neighbors from anywhere even from your parents and from your brothers and sisters sometimes it happens amen but get this point Though trials are part of our lives and god allows he does not allow majaribio ya kuje diouangamie utoke kwa neema ya mungu hafanyi hivyo dyakuondoe kwa wokovu jaribio hilo mungu anaruhusu mungu akiruhusu jaribio lije kwako ni Amen. mungu akiruhusu jaribio lije kwako ni Amen. kwa hivyo jaribio si sibaya yebuabia mwenzako jaribio si ume Umemwambia? mwambie jaribio si baya niakuleta promotion. lakini mwambie jihadhari inaweza kuondoa wewe kwa wema wa we mungu mwabia, mwabia, mwabia. Amen. Yes, leo tutahubiri pamoja na nyinyi sana nigependa tusome katika kitabu cha Ayub. Job. chapter 1 tutakuwa na part one, na 2 na tunaanza na 1 siku ya leo. Job chapter 1 kwa hivyo tumesema majaribio yapo yaposidio na majaribu majaribio tutakabidhiana nayo siku baada ya siku mengine itatoka kwa kwa, kwa mtu ambao hata hufikirii ama itapitia kwa mtu ambao hata hufikirii lakini mungu dianaruhu, Job chapter 1 There was a man in the land of Uz, whose name was Job. And that man was blameless and upright and one who feared God and shunned evil. And seven sons, three daughters were born to him. Also in his possession were seven thousand sheep, three thousand camels, five hundred yoke of oxen, five hundred female donkeys, and a very large household so that this man was the greatest of all the people of the east. and his sons would go and feast in their houses each on his appointed day and would descend and invite their three sisters to eat and drink with him. So it was when the days of feasting had learned their course that job would said and sanctify them and he would rise early in the morning and offer burnt offerings according to the number of them all. For Job said, It may be that my sons have sinned and cast God in their hearts. Thus Job did regularly. Now there was a day when the sons of God came to present themselves before the Lord and Satan. Also came among them. And the Lord said to Satan, from where do you come from? So Satan answered the Lord and said, from going to and fro on the earth and from walking back and forth on it. Then the Lord said to Satan, have you considered my servant Job that there is none like him on the earth? A blameless? And an upright man, one who fears God and shuns evil. So Satan answered the Lord and said, Does Job fear God for nothing? Have you not made a hedge around him, around his household, and around all that he has on every side? I like that. One as if we son. Hallelujah. I like verse 10. Brethren, we are protected and well protected. Amen. Hallelujah. You are blessed to the work of his hands and his possessions have increased in the land. But now stretch out your hand and touch all that he has and he will surely curse you to your face. And the Lord said to Satan, behold, all that he has is in your power. Only do not lay a hand on his person. So Satan went out from the presence of the Lord. Now there was a day when his sons and daughters were eating and drinking wine in their oldest brother's house. And a messenger came to Job and said the oxen were plowing and the donkeys feeding beside them. When the Sabines raided them and took them away, indeed they have killed the servants with the edge of the sword, and I alone have escaped to tell you. While he was still speaking, another also came and said, The fire of God fell from heaven and burnt up the sheep and the servants and the and consumed them. And I alone have escaped to tell you. While he was still speaking, another also came and said, "The Chaldeans formed the three bands, laded the camels, and took them away. Yes, and killed the servants with the edge of the sword. And I alone have escaped to tell you." While he was still speaking, another also came and said, "Your sons and daughters were eating and drinking wine in their oldest brother's house." And suddenly a great weed came from across the wilderness and struck the four corners of the house and it fell on the young people and they are dead and I alone have escaped to tell you. Then Job arose, tore his robe and shaved his hand and he fell to the ground and worshipped. And he said, naked I came from my mother's womb, and naked shall I return there. The Lord gave, and the Lord has taken away. Blessed be the name of the Lord. I also like that. Amen. In all this, Job did not charge God with law. Hakuna. Kitu kirifanya job aone makosa ya mungu kuamajadibio hayo yote. Hallelujah. How many times do we accuse God when we go through a small trial? As I've given you my story back in 19. when 1982. nikapata barua ya kufutwa kazi nikaona kama ulimwengu umekwisha Good enough nilikuwa ninamjua mungu amen nilikuwa nimeokoka kwa hivyo nilijua mungu hii kazi. hata ingawa God. Hallelujah. ni wagapi wetu wanaweza kushukulu mungu wakati umepitiya kwa jaribiwo umepitia kwa jaribiwo avu lainuwa mikono unaambia mungu ni asante unainua mikono unaabiya mungu wewe wastahiri sifa unainua mikono unasema mimi nitakuishia na umepitia kwa jaribio Oh kwa hii chachi sijui ni watu wagapi na wale ambao wanaweza kunisikiza kupitia kwa midia sijui ni wagapi wewe upitie kwa jaribio ufutwe kazi alafu uinuwa mikono useme mungu ndio ulinipatia kazi ukuja uipiwe kwa nyumba ama kitu chako cha hamana uliyodhamini sana ichukuliwe ama upoteze kitu uliyopenda sana alafu inuwe mikono yako useme mungu na atukuzwe mungu ashukuliwe ni mungu amefanya hivyo ni mungu alinipatia ni mungu amechukwa wagapi hata mimi sijuwi kama nitaweza kufanya hivyo but I, through the experience that i went through i waited on god but it was not easy seven months without a job having been used to getting money paying school fees for my siblings supporting my family my parents because that time my father was not working i've been brought up in a poor family losing a job and going back home staying there it wasnt easy but god had planned better things for me sana nilifikiria vile nitafanya nikatoka kakamega nikaenda kwa ofisi za maji na robi nikaenda huko kutafuta nifanye apil niwabie melifuta bila makosa mungu akafunga hiyo milango si kuweza kupata mtu wakunisikiza hivyo nikarudi nyumbani na nikakaa lakini mungu akanipatia kazi nzuri amen na hata leo ninafanya kazi zaidi, nzuri zaidi amen kwa sababu ninaguza mioyo ya watu kwa hivyo jaribio hilo likawa baraka. sasa mahali ambapo tumesoma kitabu cha job nigekuomba amen hebu niangalieni aleluya sitaki wantu waangalie chini ni nataka tuwasiliane nikepeta usome hicho kitabu ni hadithi nzuri ni hadithi ambayo itakuinua ni hadithi ambayo itakustua hata ingine utafikiria hii ni ukweli ama si ukweli mambo hayo Amen. ni kitu ambacho kilifanyika soma hiyo hadithi a uisome taratibu sikiza hata vile marafiki walikuja badale ya kumtia moyo wakaanza kumvunja moyo zaidi wakati unapitia kwa majaribio saa ingine badale ya marafiki kuja kukutia moyo wanakuja kumvunja moyo ilifanyika kwa huyu mjamaa job bwana so mwenzako ni hadithi iliyokamili amen Bon as if you were so this is a true story it happened it happened i like the way the way it starts it starts so well it says there was a man in the land of oz it's not fiction Sio ya kirifanika, amen. Now, being a true story, is talking about this man who had four unique qualities. Four unique qualities. Ariquamtu. he had four qualities. He was blameless. He was upright. He feared God and shunned evil. Four qualities. Very good qualities. Blameless. Who can accuse? Who can accuse? You know, as a pastor and as your pastor, there are times when I look at a number of us, I look at us and I can accuse us. For a number of things. <laughs> you can also look at me and you accuse me of a number of things. Like, you know, I'm not wearing my face mask. See on the accusation? Would you be wrong to say that? No. You'll be right. I look at you sometimes. ninawafikiria ninawaombea saingiaingia apa nina, ninaomba hapa ninaangalia nina, nina, nina nina watafika saabi wamechelewa sana na ninasikia vibaya sivizuikuf hivyo mapema, sababu ni Sunday, akuje vizuri, mapema. was blameless He was blameless. You can accuse me, I can accuse you. We keep accusing one another. Even though we know the chief accuser is the devil himself. We see him accusing Job. But Job was blameless. job was upright job hakuwa mtu yule ambaye utapatia pesa aende akununulie kitu alafu ana keep change bila kupewa wengine wetu tuna keep change na unajisaudisha tu fanyunasema tu ni kawaida eh? ni sawa hata understand. As tuma, change tena ni Sina we usually behave like that. Job was blameless. Job was upright, and he feared God. One of the signs that Job feared God after everything was destroyed, the Bible says he fell down and he worshipped God. Amen. We need to understand in this life whatever we have has been given by God. And we don't just worship God because of what he has given us, because it can be taken away. Amen. It can be taken away. Job feared God, he loved God. He didn't love God because of what he had been given. He didn't love God because of his wealth. kazi ikizorota, mungu kando. Because we only worship God because of what he has given us. He feared God. And the last one, number four, he shunned. ivo uovu alikuwa nakaa bali na uovu haku kukaribia mambo ambao ni mambo itachafua roho yake itachafua uhusiano wake na mungu alikataa kutenda dhambi na hakutaka kukaribiana na dhambi bwana asifue sana Job was a man like any one of us. He was a husband, he was a father of 10 children. A husband and a father of 10 children. He was a normal man. Eh! Alikuwa amenishida na watoto saba. Sababu wangu ni watatu. Amen. The Bible says he was also wealthy. wealthy. He was not only rich, but he was also wealthy. You know, wealthy, being wealthy is to have money to have property that you cannot finish property you know you can be rich and you finish riches riches can be finished wealthy it's very hard to finish wealth somebody is called wealthy when he has enough for himself he has enough for his children he has enough for his grandchildren that's a way of the man. Buana sifwe san. Buana sifiwe. He was, well, he was a billionaire. Seven thousand sheep. Ukichukua ka uwe sabu. Kodo, el fusaba. Namoja tu ipati el That's a lot of money. That's like, uh, I think it should be 2.8. 2.8 million. He had five 500 oxen. Uh, Zakuprao, yoked oxen. That's a thousand bulls. Because a yoke is not Haivurutui, ama ngobi aywezi kulima iki wa peke yake, zinarima biri. I'm a tattoo. So we can imagine there were two in every yoke. So those are a thousand bulls. A bull today will not cost less than 70,000. And he had a thousand. That's a lot of money. One has if sana. Job in our days, we will not call him a millionaire, we will call him a billionaire.

utapata kodoo zimezariwa nyingi kwa hivyo utajiri wake haukuwa umekomea hapo ulikuwa unaongezeka sema kuongezeka so he was amillionair he was a billionair he was a rich man he was a rich man the bible says he was the greatest man of all the people in the east the greatest man why was he great? that means he was ni mtu alijulikana mungu alimtabua hata watu wa kijiji chao walimtabua alikuwa mtu alijulikana aliheshimika must have been a, elder and a person who is well known. hapa dhika pengine zamani tugeogea mtu kama kamaj mtu kama huyo hata saa hii ukiitaja jogoo hata ingawa hayuko utajua kuna mzee alikuwa anaishi dhika anaitwa jogoo amen huyu mzee alikuwa ametabulika sababu alikuwa tajiri And his family was well established his family was well established his sons and daughters with the fellowship brothers don't see eye to eye they don't even mingle with their sisters because there's no fellowship there's a lot of competition Kuna mabo mabaya boina inafanyika kati yao wengine wako na wivu kwa wengine huyo ameendelea sana Biblia inasema watoto wake vijana wake saba walikuwa wanakutana wanakusanyika after some time one after the other And it seems these men were grown up men because they were not living with their parents The daughters were because they were not married we don't know whether the sons were married probably they were not married but they were living alone and they were good people they would move school early eh, in kwa martins kuyoyo in kina ni kwa team wakido kwa mwana kujia kwangu eh wana kura pamodja bwana sifewesana wana sherekeia wari kwa nasherekeia utajiri wa utajiri wa this must have also been a very good family an example of a good family amen and when the bible says when they would meet their father would after that, offer a sacrifice for them. Alikuwa kuhani kamilifu. You know, a husband, a father, is supposed to be a priest in the home. Ido wama shadia. Bwana asifuwe. Jukire di kwe da. Kuona murahi kama ido. Amen. Wai guamakihi gekele. Owe koguo. Amen. Froga ga terere. And I ask myself, do I do that? Do I pray for my children? Do I really help them become? Am I doing that? It's our responsibility, uh, uh, responsibilities as fathers to be the priests. And the fathers that are here. We have a challenge. Amen. The fathers that are here, we have a challenge because we have to be priests at home. If we truly believe in that God, and if we truly love that God, that's a big challenge for us. Job would offer sacrifices. and the bible says one time same one time situme ya job video dikwa naishi na utajiru wake na jabbi one time in heaven the sons of god these are angels they went to present themselves before god why did you kwa kwa angels they keep Maybe taking reports of what is happening here. Nakupata new assignments, so they went to see God. They presented themselves before God. He usually have a meeting with them, and the Bible says, as they did that, the devil also came. You sana. na invited my imagination is that shetani Haku invited alijiperekaakbarislsoaejo bfore enjo enanivo of a bad gang sababu yeye die ncharje wa demons zili ambazo zinatusubuanga hata zaingine tukiwa kwa church. zinaleta usingizi zinaleta mawazo mengine demons are all over he is in charge of those so the bible says as they were visiting he also came na mungu akamtaabu akamuiza wewe shetani umetoka wapi akasema nimetoka huko chini kutembea hapa na pale kuangalia mambo yalivyo ya akamuuliza na umeona job mtumishi wangu umemuona ani kasema nimemuona miona nanipenda naapendi na umeona uwezi kuakyusi yeye kazema wewe mungu we wacha uyu mujamani vile ume na mali ume mzingira umezingira watoto wake umezingira mali yake ni wewe mbariki na anakupeta kwa sababu ya hizo vitu umempatia anakosa kutenda dhambi kwa sababu umempatia vitu umempatia mali na umeilida umezingila hiyo mali mungu akamwambia kama ni hivyo wewe enda umalize hiyo mali lakini usimuguze ae nini Usimguze. So sio mungu analetanga majaribio anaruhusu majaribio lakini kuna ya abaye anatumia Lakini lakii kambia hata ukipitia kwa majaribio. Shetani hawezi kukujaribu zaidi ya vile mungu anajua we unaweza Amen. Kwa hivyo usianguke kwa dhambi. taukipita ka majaribi majaribio na tumesema ni kawaida inakuja lazima majaribio ikuo ikuje lakini usikuja kuniambia ni majaribio iliniangusha wewe ndio ulijiangusha sababu mungu anatuma shetani aweze kufika kiwango kile ambacho uwezi kuangamia. Sana. Ravyo, ya asa kwa Mungu na tulisema majaribio ni ya kukusaidia utoke kwa hatua ama kwa levo ile ulio kwingia kwa levo ingine na siyo ya chini ni ya juu Amen. bwana asifiwe ni ya kukuinua so wakati shetani alipewa hiyo mamlaka akashuka mwenye mwenyekutwa akashuka na akatekeleza majukumu alifanya mambo kadhaa kitu ya kwanza aliyofanya alipata ng'ombe zikiwa zinalima na punda za kike zikiwa zinakula zikakuja zikaibiwa zikabebwa na sijui nao ni watu gani wakazibeba na wakaua wale wote wafanyakazi walikuwa wanasimamia hiyo kazi wakawaua wote mmoja diaribake akapeleka ripot kwa job alipofika anaambia job hii ripot kabla ajamaliza mwingine akakuja sijui ilikuwa asubuhi sijui kama ni afternoon lakini pengine ni jioni, jioni. But within one day amen within one day same day huyu akimaliza mwingina ameingia akamwambia moto ilitoka juu ikangukia kodozako zotesa na zote zikachomeka kama zilichomeka kiwango abacho wangekula nyama hiyo ni moto ya kuharibu hiyo sio moto ya kuchomaz hiyo ni moto ya yak kuangamiza moto ikakuja ikaangamiza pengine ilichoma moto ya juu ya, ya juu itakuja imaliza kila kitu sababu si moto ya kawaida bwana asifue sana iyo nikutwambia kuna mambo abo inafanyika hapa mioto ingine abo tunaona inatokea huko uko ni, nigekomba na kwingine na madhale na wereva ingine sio baatibaya ingine sio petroli imeshoma ingine sio stima ingine ni shetani anasababisha mambo ingine abo tunaona inafanyika even some of the accidents ni sacrifice ambazo zinafanyika na ni shetani anasababisha so moto imemaliza kodoo s kabla ya huyu mjamaa kumalizia mwingine akaingia akasema gamia zako elfu tatu. na wachungaji wa hizo gamia ziliipiwa na wakauliwa sijui ripoti kama hizo tatu zikifika utakuwa umevika wapi utakuwa umefika wapi kaduka yako kalivunjwa na hakuna kitu kilipatikana ilikuwa imefagiwa kitu kila kitu hata naambiwa na kwako wakati ulikuwa umeenda na hapo kukavunjwa kila kitu ikabebwa halafu unaambiwa mtoto akiwa ameenda shule wanasema walikuwa wanacheza na wao wengine safari hiyo hiyo tu hii amepelekwa hospitali lakini alikuwa mahutu mahututi safari hiyo hiyo na nanilisikia mama yako na ndugu zako walikuwa na zafiri wakielekea nyeri kutafuta kitu fulani na gari hiyo imekaanguka na wakakwi wakakwisha siku hiyo hiyo tu tapatwa na wasimu Tabia mungu hata wewe ujali mungu we unipendi hata ila maombi nimekuwa nimekikikuoba sasa haifanyi kazi kipigwa simu zaina hiyo ya yani, nne kabla ya, ya kumaliza huyu mjamaa abaye alileta ya 3 the, the camos akaabiwa na watoto wako kama kawaida vila wanakusanyika walikuwa wamekusanyika kwa dugu yao yule mukubwa na upepo ukatoka huko pande pande hiina ipandeire hii ingine ikaangusha nyuma na wote wakaagami wakaagamia utasema nini utasema nini? nini mimi sijui nitasema nini sijui nitarara wapi sijui hakuna mtu amewahi kujaribiwa kama job hakuna mtu ambaye pengine atajaribiwa kiasi cha job mkristo ama mtu aliye mpenda possible toto utajiri wake wote amebaki pekeake amebaki but i like his reaction that's the most important part that's the most important part that is what is the most encouraging report that we hear from this story amen Hallelujah! To piggy among goats to make coffee. Amen. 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 Bibila inasema sema. Aka shika guazake akazira luwa. Robes. Aliraluwa nguo. Aviari uchi. I don't know to what extent. I don't know how many clothes he was wearing, but he tore his robes. He shaved his sh Akajinyoa. Aka, akanyorewa kichwa onatiteno yakwa alinyorewa ile jordan ya kabisa ile smooth akanyorewa akanguka chini Na akamwabudu nani akamwinulia mikono akiwa melala kifudifudi sijui kama wewe kuna wakati wote umewahi kuwaguka shini ati umwabudu mungu chini chini. Unajua ukianguka ukiaguka ni nikuonyesha wewe uko shini I mean hakuna kitu umebakisha Ume, umenyenyekea ata zhijuni wagapi wanapigaga magoti kumuomba mungu sijui, sijui lini ulipiga magoti kuomba tu mungu kumwambia mungu we, we tu wachatukwa chachi hata nyumbani roho, roho yako ikiwa imevunjika roho yako ikiwa imeenda kusema mimi mungu tu peke yake alinyenyekea kiwango hicho baada yakupoteza kila kitu Biblia inasema akaanguka chini na akasema hivi maneno Naked i came from my na mali? Nani? Naked i came from my mother's womb, and wob naked shall i there. The Lord gave And the lord has taken away blessed h ebuni waambiye wapendwa hiyo ni kiwango cha kujua mungu cha juu sana hicho ni kiwango cha kujua mungu na kuamini mungu na kuelewa mungu ni nani hali ya juu sana Sijuni wagapi ao wamefika kiwango hicho mimi hapo. lakini natamani, natamani hapo. Zaburi zaburi, na tamani na tamani nifike hapo m waliamo hamukwa mmefika tulisoma zabuli zabuli na muwadishi wa zaburi anasema ya roho yangu ina tamani roho yangu ina ikimtafuta mungu ina tamani kutafuta mungu wapendwa tumpende huyu mungu amen tumpende huyu mungu tutamani huyu mungu tutafute huyu mungu kwa jinsi ile ya jobu na hata kama utafika kwa iyo hali karibiya amen tamani kukaribia huyo mungu mwenye kukupatiya mwenye kukubariki na kile amekubariki nacho mwenye amekuweka mpaka sasa na mwenye anakuwazia mambo mazuri mtamani huyo mungu jobu alitambwa hana kitu amen hana kitu niwagapuwanatambua hawana kitu kwa maisha yako wewe do you Do you find yourself as you own jobo amepewa mali amekuwa bilionea lakini macho yake haitazami pale jinsi anavyo mtazama mungu Amen. tumpede huyo mungu tumtamani huyo mungu tumtabue Huyo Mungu Naked I came from my mother's womb and naked shall I return there. Where is he returning? Anaju Aditoka kwa, kwa, kwa Mungu That means even at this point Job is ready to die. He's not fearing death. hajui hata amebakisha siku gapi na jui kutoka hapo maisha itakuwaje lakini itakuwa maisha bila mali amen anajuwa ni maisha bila mali maisha bila kukula nyama ya kodoo sizimeenda mpaka torii tori ni, ni watoto ninini wa kodoo Na to harika. Ah, harika ni ya goat anajuwa hakuna watoto wameenda wameangamia hakuna kukutana tena hakuna kuwona furaha yao tena anasema nimekuja bila ninarudi bila mungu mwenye kupeyana mungu mwenye sema hivyo mungu mwenye kupeana mungu mwenye, Mungu amechukua. Aya, utai kusema vizuri. Mungu mwenye kupeana ndiye Mungu amechukua. Jina la Bwana libarikiwe. I wish you can have that deep in our hearts to love God. This machi ningependa ufikirie juu ya hiyo hadini na ujiulize we mwenyewe ugefanya nini ugekuwa kwa viatu ya yeah, job ugefanya nini we mwenyewe ji, ji, jishuku tujiulize katu polepole ufikilie na nimawambia tusome hii kitabu job ningependa usome hiyo kitabu Your job, because we have only covered the first part. We have just covered this, the first part. Second part, we shall have it next week. Where would you be? What would you do if you found yourself going through what Job went through? Swadilamuisha to Malaysia. Are you going through trials? Are you going through any trials? Wewe unapitia kwa majaribio. Ni majaribio ya aina gani? Nataka kukutia moyo. Mungu wa Ayub ni Mungu wako. Nawezi kusema amen. Mungu wa Ayubu Dear Mungu wako. Kama unapitia kwa majaribio, Ayub. Don't give up. Be strong. Face those trials courageously. Face those trials with confidence. Face those trials with us giving why? Because God is giving you a promotion. god will not allow the devil to try you ndiyo akuangamize kuna kitu inakuja amen hebu sema kuna kitu inakuja so wait on god wait on god believe in god trust in god penda huyo mungu kiwango ambacho mungu mwenyewe atatoa ushuhuda Vili alitoa ushuhuda wa ayubu kwa shetani ebuna wao ebu wawaba wako nje tuombe pamoja including those mothers tutaweka tv kwa ofisi So that the nursing mothers can also enjoy. amen tafakari juu ya hiyo ujumbe tafakari juu ya hiyo ujumbe jiulize we ugeweza kufanya nini ugepitia kwa hali ile ugemkana mungu useme uambie mungu hata wewe mungu unipendi mungu unijali mungu hata unifikilii mungu hata haupo utajunga na wale ive staboa hakuna mungu ama utasema mungu huko utaweza kusema maneno na That I came to this world with nothing. I came naked and I'll return. I'll leave this world naked. Will you say blessed be the name of the Lord? Or will you start complaining? Will you see God as an enemy will you see him as a friend will you continue to worship him or will you deny him will you continue on as a believer or will you backslide what shall be your reaction wale abo amkuapo moja nasi tumesema tujikue nafasi ya kusoma kitabu cha job yote na ujiweke kwa viatu ya job In especially chapter one, where he faced terrible trials ujiweke hiyo miguu yake kiatu chake ujiulize utafanya nini what will be your reaction will you fall down to worship god for allowing you to go through a temptation o wilio akusi baba wetu na mungu wetu katika jina la yesu twaliheshimu jina lako twalibariki twalitukuza sababu jina lako ni kuu umetuletea ujumbe huu kwa kusudi lako kutufunza na kutukubusha yakuwa bwana ni wewe umetuleta kwa hii dunia na ni wewe unatuweka kwa hii dunia kutukubusha kuwa majaribio ni jambo ambalo tutapitia kila siku cha maisha yetu mungu wetu kutukubusha yakuwa hata tukipitia kwa majaribio sio kwa nguvu zetu na uweza wetu ambazo zitatufanya kusaidika kutoka kwa majaribio yale kutukubusha ya kuwa bwana ni we unaruhusu majaribio ya kuja kwa maisha yetu ndio utupatie promotion pokea sifa bwana pokea utukufu wale ambao ewe mfalmwe unajua wanapitia kwa majaribio na wengine wako karibu ewe mungu wetu kusema wameshindwa unawajua unawatazama na unaelewa mahali wamefikia ninaomba katika jina la yesu ukawapiganiye na ukawashidaniye bwana mungu wetu ukawapatiye nguvu ukawapatiye kuelewa jinsi ulivyowapenda na ukawapatia ufunuo yakuwa hauja ruhusu majaribio yaje kwa maisha yawo ndiyowaangamiye bwana wetu nena na mioyo abo imepitia kwa mabo mazito wainue wa kristo wapendwa watu wako Endelea kuinua kanisa lako endelea bwana kuli hifadhi kanisa lako bwana ni asante asante sababu ni niwe unanena na ni wewe umenena na ni wewe utaendelea kunena ata bwana tunapo kusoma kitabu hiki bwana ninaomba ukajitukuze na ukatupatie ufunuo mpya ni asante bwana na ni asante mugwetu wewe uko mahali hapa pengine unahitaji maombi aina fulani unahitaji ungependa tukimaliza nikaomba pamoja na wewe na tukaamini mungu atatupigania kuna yeyote inua mkono wako mahali ulipo na mungu akubariki unayote naye maombi yaaina fulani mungu akubariki mwingine baba katika jina la yesu tazama mahitaji yaliyoinuliwa mbere zako adhuhuri hii ya leo tazama mungu wetu kwa sababu niwe unaelewa na niwe unajua ninaomba katika jina la yesu ukaweza kutatua shida zile ukaweza kukutana na mahitaji yale kwa sababu wediye mwenye nguvu zote wediye mwenye uweza wote wewe unaelewa kuliko hata vile tunaelewa bwana mungu wetu ninaomba katika jina la yesu ukawapiganie wapendwa wao bo bwana mungu wetu wanainua mahitaji kama ni yakifedha bwana mungu wetu ukawaonekaniye kama ni magonjwa kama ni shida za aina gani usimame na wao uwapiganie bwana wenye wanapitia kwa majaribio ewe mfalume mungu wetu ukawashidanie vila ulishidania mtumishi wako ayubu na akatokea ewe mungu wetu kwa shangwe vila ulimpigania na ukamshidania bwana ukapiganiye watu wako bwana mungu wetu kasimama na wawo kwa sababu wewe ni mungu usiyebadilika mungu wa ayubu diya mungu wetu ata kwa lewo kwa hivyo wapiganiye washidaniye ewe mfalume wainuwe wainue wa kwa kiwango kingine katika jina la yesu kristu ni asante bwana na ni asante mungu wetu wagonjwa ukawaponye bwana walioumia ndani ya roho zao ewe mungu wetu ukaponya roho zao asante mungu wetu na ni asante kukutana na mahitaji ya watu wako wote boo mugu wetu wanatazamia kwako na wameinua mahitaji hayo asante kwa kutusikia na ni asante kwa kutubariki walio na mahitaji ukapokea kwa imani hitaji lako katika jina la yesu kristo unapomwamini huyo mungu mwenye kukupigania na mwenye kuku, kukus, kusimama na wewe mwenye aliyokuokoa ukapokea muujiza wako ukapokea baraka zako katika jina la yesu kristo bwana ni asante jitukuze kwa maisha ao watu wakipokea miujiza zao tunaamini pamoja ya kuwa umesikia ombi hili na umetenda na ni katika jina la yesu kristo mwokozi wetu tumeomba Amen. Amen. May the Lord bless us.